Hallelujah. So, the Lord has anointed you. I'm just doing a symbol with comeback anointing that has broken the yoke of your names, so that you may broke the yoke of Zimmerman. The name Zimmerman, according to Australian people, is it Pekin? This kanguo tunguo. Tunaitangwa hivyo. Pekin. Pekini. Nguo saibu. That is why kanisa la Zimmerman. Na Mungu akaniambia hata nifanye uchunguzi. Zimmerman hata wa Kristo wale wako wanakaa maisha ya aibu. Maana this tunguo si mnatujua auto tunaitangwa hivyo. Ni tule tunaendanga na wasungu pale. Mtu ni sio nguo, yani ni kitu tu awatanganye amevaa. That is the spirit that is operating here. Now that spirit inaharibu the blueprint ya calling ya watu wa Mungu. Fanya uchunguzi. Wachungaji, wacha sisemi kingine, wachungaji Zimmerman. Out of 10 utapata 1 yule ni faithful. Wale wengine wamekuwa sio faithful. Kwa sababu ya hiyo roho, sio kupenda kwao. Wako chini ya utumwa wa Zimmerman. Because Zimmerman is the gate, a gate hile ambao ina control spiritual realm. But God has sent you here back to fight that. And he has anointed you. We are here just to witness. And your Bwana akasema, he has made this place to be your base. The time is coming when you are going to city center. Then after city center, ndio utakuwa utapikia ulimwengu. Hallelujah. So remember that. Kwa Pastor Carlo, Bwana kaniambia nikuambia, amekutia mafuta ili ukawe custodian ya neno lake. Ndani yako neno litasalika. Ndani yako neno litasaa na litaongezeka. Amekufanya kuwa steward of his word. And from today your spiritual eyes will be opened to see the mysteries of his word.